Mambo vipi, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika dagaa tamu sana bila kutumia viungo vingi. Basi kama hivyo unavyoona, tumetumia dagaa zetu hapo, ni kikombe kimoja, alafu nimevitoa vichwa. Hizo natumia ni dagaa nyasi. Basi tutachukua maji yetu ya moto ambayo tumeshachemsha na ziloweka kwa dakika moja au mbili. Maji yakiwa bado ni ya moto, uta mix kidogo na maji ya baridi, alafu ndo utaanza sasa kuziosha dagaa zako kidogo kidogo. Usizioshe kwa haraka na kwa kuzikamua kabisa, yani dagaa zako zitavunjika vunjika. Basi ile ni awamu ya kwanza, na hii ni awamu ya pili. Tutatia vile vile maji yetu ya moto, alafu tutaanza sasa kuosha tena taratibu hivyo. Basi utazikamua dagaa zako, zitatakikana ziwe kama hivyo. Utazikamua dagaa zako, alafu kwenye frying pan yangu nimeweka kitunguu kimoja kikubwa, alafu nimetia na mafuta vijiko viwili. Basi kitunguu chako na moto wa size tu ya kati. Vitunguu vyangu sitaki viwe vya brown, kwa sababu vikiwa vya brown, ukiweka dagaa katuna zikaanga, vitunguu vitaungua na italeta show mbaya kwenye mboga yako. Basi utaanza kuvipika mdogo mdogo kwa moto mdogo mdogo wa size ya kati, huku unavikoroga koroga. Basi hapo utaviacha kwa muda kidogo. Kama unavyoona hapo, vitunguu vyangu viko size kabisa kuweka sasa dagaa. Basi tutaweka dagaa zetu taratibu. Unaweka dagaa, utaanza kuchanganya sasa dagaa, na usikoroge kwanza, zisawazishe tu dagaa zako, alafu ziache kwa muda kidogo, yani kama sekunde 10, ili yale maji yapate kukauka kidogo, alafu ndo utaanza sasa kuchanganya. Kama unatumia sufuria, sufuria yako lazima ishike chini, bila hivyo inakuwa unaweka mafuta, unaendelea kuweka mafuta hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, labda itasaidia, lakini sufuria yako lazima iwe na kama kaukoko. Basi hapo tutaweka chumvi, tutaweka chumvi kiasi chako. Afu nitaweka na vinegar kijiko kimoja, alafu nitachanganya vizuri. Changanya vizuri hapo, hakikisha vitunguu vyako havijaungua wala haukuvifanya viwe vya brown, sababu hiyo stage ikifikia hapo lazima vitunguu vyako viungue, kwa sababu ni tunakausha dagaa zetu. Basi tutaweka karoti yetu moja ya wastani, tutaanza sasa kuchanganya vizuri tena. Karoti changanyikani na dagaa. Basi karoti zetu zinakuwa kama hivyo. Ukishaweka sasa, ukishachanganyika vizuri na mchanganyiko wako, basi hapo tutaweka nyanya moja. Alafu utazi changanya vizuri. Nimeweka moja kwa sababu mimi sipiki dagaa za mchuzi, kwa hiyo ndo maana nimeweka nyanya moja, ni dagaa zangu zipate kulainika. Basi utaendelea kuchanganya vizuri dagaa zako mpaka nyanya ichanganyikane na ipate kuiva.
Basi kama unavyoona hapo, dagaa zetu ziko tayari kwa kuliwa. Unaweza kula kwa ugali, ni tamu sana. I hope utajaribu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili wengine wapate kufaidika. Ni follow Instagram George Brian na Facebook George Brian. Thank you.